ando riba soko robo yana rejection. Na ondoa roho ya rejection. Na ondoa roho ya rejection. Nina kemia roho ya rejection itoke sahi katika jina la Yesu Kristo. Roho siwa kumeneka. Roho siwa kumeneka uhale wa die. Roho siwa kumeneka uhale wa protein. Roho siwa kumeneka nigunda ingatare. Then ware to inene ya Yesu Kristo by faith na kupaka mafuta ya viva, mafuta ya kupendeka katika jina la Yesu Kristo. Mfalme mkuu unajua ya kwamba katika hii altar tunakuabudu kwa roho na kweli na tuko na amani. Wale ambao hawana amani katika familia zao, na ajili ya amani yenye umenipe Yesu, na ajili ya amani yenye haipeani na yeyote, lakini ni wewe unapeana. Ikiwa kuna mtu amesumbuka na ana amani wiki mzima, miezi kadhaa ana amani, apokee amani, apokee kufunguliwa katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Na pia na huyu mtoto ambaye amekusumbua, mayando ribasia rima mayando, mtoto mwenye amekusumbua, rima masoko riba bosia raboyana, huyu mtoto wa kiume mwenye amekusumbua, na yando rimasia rima mayando, nampea na mbele za Bwana, nampea na mbele za Bwana. Wewe Mungu wa Israeli unajua ni roho gani huyu kijana ameruhusiwa. Nafunga hilo, nafunga hilo, nafunga hilo, nafunga hilo kwenye huyu mtoto wako. Ninatumana kueleano katikati yake na mama, katikati yake na wazazi, katikati yake na ndugu zake, katika jina la Yesu Kristo. Roho ya vita, roho ya misunderstanding, ninaikemea itoke ndani yake katika jina la Yesu Kristo. Mungu wa Israeli, napeana huyu mume mwenye kila mara atoshereki, ya kwamba atoshereki, atoshereki, hajawahi toshereka na mke wake. Kila mara anaona kule nje, kila mara anafutwa kule nje. Narudisha huyu mume nyumbani, narudisha huyu mume kwa mke wake katika jina la Yesu Kristo. Mwana wa Mungu aliye hai, roho ya usherati aliyo nayo, I arrest it now, I arrest it now in the mighty name of Jesus Christ. Na pia na huyu mume Jehova mwenye hajawahi toshereka na mke mmoja, roho ya usherati aliyo nayo, rana iliyo nyuma yake, naifunja saa hii, ninaifunja saa hii, ninaifunja saa hii katika jina la Yesu Kristo. Rama soko robo yanda, rima mama mayando, rima mama yando, rima mama yando, rima mama yando. Ninanenea wenye wamenyang'anywa vipawa, rika tarabu, wenye wamenyang'anywa vipawa. Nina, ikiwa uko pale, inua mkono wako juu, ungependa kurudishiwa mali yako, kazi, vibawa kenye shetani ya riba. Maana kazi yake ni John 10:10 inasema ya kwamba shetani unja kwa anakuja kuimba, anakuja kuua na kuharibu. Kili aliharibu, labda ni relationship aliharibu, labda ni marriages aliharibu, kili aliua, kili aliimba, sai Jehova nataka kuirejesha. Inua mkono wako juu, rama masia rabo, rima mama yando, kwa imani pokea, pokea, pokea mafuta mapya, pokea vipawa tena, pokea upendo tena, pokea hiyo kazi tena. Rima mayando, rima mayando, rima masia, riba boyanda, katika jina la Yesu Kristo. Nanena kufunguliwa kwa familia hiyo, ninanena kufunguliwa, nanena uponyanchi, naachilia uponyanchi, uponyanchi wa miguu, uponyanchi wa kichwa, naachilia uponyanchi wa mgongo, naondoa hiyo mbarini, diabetes inaingoa, diabetes inaingoa, naingoa diabetes, roho ya mbaridi toke katika jina la Yesu Kristo. Rima mama sia raboyanda, rima mama sia raboyanda, rima mama yando riba boyanda. Nataka ikiwa unaamini pamoja na mimi, na kuna kile shetani ya riba, na hakika unangangana saa hii, inua mikono yote miwili mbili, nikiachilia hii hewa upokee. Ni kwa imani, nasema ni kwa imani, hii tunafanya kwa imani, nikiachilia upokee katika jina la Yesu Kristo. Kile shetani ya riba saa hii, Mungu wa Israeli, wakati tulikuwa tunaimba asubuhi, ulikuwa unatuambia kwamba unaingia hata kwenye shimo, kwenye the deepest, kwenye shetani yako. Na ni ulinionyesha asubuhi ya kwamba kuna vitu silichukuliwa na sikafungiwa huko. Kuna marriages, kuna mashamba Jehova, urimaya. Kuna wengine ulikuwa umewamwagia mafuta ya huduma, wengine ulikuwa umewamwagia mafuta ya unabii, wengine ulikuwa umewatuma kama mitume Jehova, wakati uwapeleki neno lako, wapeleki uponyaji Jehova. Wengine ulikuwa umewachagua kama walimu, wengine ni evangelist Jehova, wengine ni mapastors.
hizo vibawa silichukuliwa, vitu nzuri zuri katika ulimwengu wa kirosi imechukuliwa na simefungwa ina kinji kule kwa shetani. Mungu wa Israeli, maana wewe uko na uweza, ninaomba ukaingie ukalenjezee watu wako katika jina la Yesu Kristo. Na kwa hivyo kwa imani yeyote kenye kimeimbwa na unanjua ndiyo gani, ukaipokee. In the mighty name of Jesus Christ, rima siya raboyanda, rima maya, na kemia roho ya kusuiria, na kemia roho ya kuua, na kemia roho ya kufunga katika jina la Yesu Kristo, na ninakuweka huru, pokea hii hewa. In the mighty name of Jesus Christ, rima masika yando, rima mayando. Nasikia watu wakifunguliwa, naona watu wakiponywa katika jina la Yesu Kristo, rima mayando. Nataka wale ambao wanasikia kwamba wanafungana kifua, kuna watu wanafungana kifua na wanasumbuliwa usiku na mashetani, waamini pamoja na mimi, ramasia raboyana, rima mayando, rima mayando, rima mayando, rima siya rabo, rima mayando, rima mayando, rima mayando, rima ya, rima mayando, rima ya, rima ya, rima masiya rabo, ulima mayando, lika yando Jehova, mayando rima siya. Rika yando, rima yando, nane na kufunguliwa, nane na kufunguliwa, na chini ya kufunguliwa, masia rabo yanda, fungueni roho zenu, fungueni roho zenu, Jehova anawaona, fungueni roho zenu, wengi wananiangalia, fungueni roho zenu, maana kuna presence ya Jehova, rama maya, rima maya, lima yando. Naona funguo hapa mbele yangu, ninaona funguo, rima siya raboyenda, rima mayando, rima siya Jehova, urima mayando Mungu wangu, rima masiya ribaya, fungua vipawa Jehova, fungua hizo vipawa Yesu, fungua hizo vipawa Jehova. Roho Mtakatifu tembea tena, Roho Mtakatifu tembea tena, Roho Mtakatifu tembea tena, Roho Mtakatifu tembea tena, robo lima siya rabo, rima mayando, lima mayando, nafunja kila nira, nafunja kila nira, nafunja kila nira, nafunja kila nira, naachilia ukombozi mahali hapa niko, rika raba bosikiana, naachilia ukombozi katika horo mzima, naachilia ukombozi, naachilia ukombozi, yote yamefungwa na imirizi afunguliwe saa hii mahali hapa niko, naitisha moto, moto kutoka juu mbinguni, moto kutoka mbingu mbingu, kufunja laana zote, nafunja laana, nafunja laana zote, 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 naachilia kufunguliwa, naachilia kufunguliwa, naachilia kufunguliwa. Inua mikono yako juu, shaka yando riba, inua mikono juu na useme ni mimi, sema ni mimi nafunguliwa leo, sema pamoja na mimi, sema ni mimi, sema ni mimi, inua mikono yako juu na uamini, ramama siya raboyanda, o riba boyanda, rika raba boyanda, kila kifungo yenye iko kwa watu wa Mungu ikaishe nguvu, ikaishe nguvu, ikaishe nguvu, ikaishe nguvu, ikaishe nguvu, ikaishe nguvu, toka, toka wewe, toka roho, nakuona, nakuona roho, nakuona roho, every curse, every curse, every curse yenye imefuata nyuma, na ichoma na moto, na ichoma na moto, ichomeke, chomeka, chomeka roho, najua unanisikia roho, najua unasikia, kila mara unamkalia anapoenda kufika kwa destiny yake. Nafunja hiyo roho, toka, one, toka nani yake, toka nani yake, toka nani yake, naachilia moto kwa mkono,
nafunja roho yenye imemsumbua kwa muda mrefu, roho ya kumrudisha nyuma kila wakati, naifunja leo, naifunja leo. Roho unisikia, unanisikia, unazunguka huko kwao, I command you to leave. Toka, mwachilie, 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 na mwachilie. Ninakukemea utoke, usiwahi rudi tena katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Nataka tuinue mikono yetu juu, ni wakati wa ukombozi. Jehova anaenda kutembelea watu wake na njia ya kipekee. Nataka tubreathe hii hewa, rima mama shia raboyanda, rima mama yando. Narejesha hiyo kipawa, narejesha hiyo kipawa, narejesha hiyo kipawa, narejesha hiyo kipawa, narejesha hiyo kipawa. Toka, walio chukua hiyo kipawa walenjesi haraka. Toka, narejesha hiyo kipawa, narejesha kipawa, narejesha kipawa. Toka, mwachilie, mwachilie roho, mwachilie roho, mwachilie roho, narejesha kipawa. Rima mama sheke yando, iya ntaraba bosia, rima mama yando. Walikuwa wamefukuzwa na shetani, wasiwahi simama hapa mbele. Narejesha kipawa mbele za Bwana katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Rima mama yando. Sisi sote tuseme amen. Nasema tuseme amen. Mana sena tuseme amen. Kuna mwimbaji kati yetu. Nasema mwimbaji. Huu mwimbaji anasikia nyimbo, lakini kile kinakunja ni kwamba akiimba anafungwa, asiweze kuendelea. Akiimba akona sauti ni sawa, akona mafuta, anasikia nyimbo, akona musical ears, tunaita musical ears, akona mafuta ya kutunga nyimbo, lakini akienda kuimba anafungwa. Naachilia mafuta mapya kwake. Anjioni yeye ni nani? Sisaridi. Sisaridi. Mayando rimasia. Jehova aliniambia kwamba ataachilia nguvu mpya siku ya leo. Akanambia kwamba kutakuwa na gift zenye zitarejeshwa na Jehova. Ikiwa unaamini, pokea katika jina la Yesu Kristo. Ikiwa unaamini, pokea katika jina la Yesu Kristo. Na sisi sote tuseme amen. Najifunika na damu ya Kristo Yesu, najifunika na damu ya Kristo Yesu, na wafunika na damu ya Kristo Yesu. Tunapoenda kuingia kwa kipindi ya sifa, mwana wa Mungu, ninaomba wale ambao watatuongoza leo, ukawapake mafuta mapya, wapake mafuta.